mpenzi mtazamaji hana haja ya kutambulishwa, amejitambulisha mwenyewe na kibao chake maarufu hicho Kotbiro. Si mwingine mzungumzia isipokuwa ni Ayub Ogada, mwanamuziki maarufu humu nchini, amesifika humu nchini kimataifa kutokana na muziki wake. Bila shaka Ayub, ni heshima na taadhima kuu kwangu kukutana na wewe hii leo. Asante sana. Na moja kwa moja, wewe ni mmoja wa wasanii humu nchini ambao wengi wanafikiria vile nyumba zako hazivumi, lakini kimataifa umehusika katika miradi mbalimbali. Pengine tuzungumzie, je, Ayub Ogada ni mwanamuziki gani na maisha yake yako vipi? Muziki zangu ni kitu simple sana. Aha. Yucheza hii chombo. Aha. Nyatiti kamba nane. Naam. Naimba na Kijaluo na Kiswahili. Naimba kuhusu maisha binadamu, matatizo yetu, vile dunia inaendelea. Vitu simple sana, sina maneno nyingi. Na jambo gani lilikufanya ukaamua kutumia mbinu hii ya muziki badala kwenda mambo ya kisasa kama vile wengi wanavyofanya? Nilianza na gitaa, piano, nilianza na vyombo nyingi. Siku moja nikakutana na huyu, nikastuka, nikasema si hii imetoka kwetu. Mbona sichezi hii? Nikaishika mara moja. Tangu siku hiyo 1983, sitaki chombo kingine, ni huyu tu. Naam. Huko nchini siku hizi watu wengi wako na mitindo ya kisasa ambayo inakuiga katika kuiga kutoka mataifa kigeni. Mbona wewe hukuamua kubadilisha mtindo wako na umesalia kucheza ngoma hizi za kitamaduni kutumia vile vile vifaa kama nyatiti hiyo ya kitamaduni? Sio kusema ati sichezangi hiyo muziki nyingine. Nichezanga hip hop pia, kisheng, blues, jazz, classical, yote nachezanga. Lakini mimi hupenda ile ya kienyeji kutoka nyumbani. Naam. Nikurejesha katika sanaa ya filamu. Nyimbo yako iliweza kuteuliwa mojawapo katika filamu zile za The Constant Gardener. Hiyo ni Dicholo. Hiyo nyimbo niliandika Dicholo. Yaani ngombe nyeusi kwa Kijaluo, yani ni ngombe nyeusi. Hiyo ndio sasa inaimba juu ya historia ya Afrika na dunia mzima. Ndio hiyo nyimbo nilichukua hiyo. Ilikuwaje? Unajua wasanii wengi wanashindwa. Wewe ulipata vipi hiyo fursa ya nyimbo yako kuteuliwa katika filamu hizo za kigeni? Hawa ndio wananipigia simu. Siwatafuti. Naam. Na kutafuta na kupiga simu anakuambiaje, tumetizama nyimbo yako kama tumekusikia, ama tuandikie, nasikia umevuma sana, tuandikie nyimbo fulani. Na kunipigia waniambie tumesikia nyimbo zako, tunataka hiyo fulani. Naam. Usai record. Au tunga ingine mpya. Tuone kama itaingia kwa sinema. Naam. Na kuanga hivyo. Na je, swala la malipo, wasanii wengi humu nchini wanasema muziki wao hawapati fedha kama wanavyostahili. Je, wewe changamoto hizo unakabiliana nazo? Kupata fedha? Naam. Najua kuna system. Kuna PRS, Kenya Performing Rights Society. Naam. Kuna Musician Union, na hiyo ni ya Kenya. Naam. Lakini pia kuna international. Sasa wasanii, usitafute pesa ya leo. Naam. Ati unapewa cash, tafuta royalties. Naam. Na ukipewa pesa mara moja, hiyo itakuja kuisha. Aha. Tafuta royalties ambao ile kazi umefanya, unalipwa kila mwezi tatu ama kila mwaka. Naam. Usichukue pesa mara moja, useme ati hiyo mambo kuisha. Hiyo ni muziki wako. Mwaka jana ulihusishwa katika sherehe za jubilee za Malkia. Ndio. Ilikuwaje? Unajua wakaja wengi ni ndoto tu. Nafikiri pengine kwa hakuna Mkenya anaweza kufika katika kiwango hicho. Ile jubilee. Naam. Walikuja hapa mpaka hapa Mlolongo. Aha. Hiyo recording tulifanya hapa tu Mlolongo. Naam. Hapo nje. Kwa rafiki yangu mmoja ako na kiwanja kubwa. Aha. Fanya hiyo recording hapo. Sasa kuenda huko, waliniita niende huko nicheze. Aha. Alafu embassy yao walikataza visa. Sijui kwa nini. Aha. Walinikataza visa. Sasa sikuenda, lakini muziki ilifika. Ilifika. Yeah, muziki ilifika. Ilifika. Bila shaka ni heshima kuu na taadhima kwangu kuweza kukutana nayo. Bila shaka Wakenya wengi wameweza kuona na kujifunza kwamba si lazima wewe unacheza nyimbo za kimombo. Za kitamaduni vile vile unaweza kung'ara. Na basi kwa muda usio mrefu mpenzi mtazamaji usiende mbali, tarudi naye Ayub Ogada hapa studioni na ataweza kutuchezea baadhi ya vibao vyake maarufu humu nchini na vile vile katika mataifa kigeni. Usiende mbali.